famous Mombasa International Trade Fair is one of the premier convergence points of trade, commerce, and knowledge sharing in both the agricultural and trade sectors. The trade fair offers opportunities for new prospects, promotion of products, platforms for building thriving partnerships, and displaying the latest technologies, products, and services, among others. This year was no different. We take a tour of the exhibition to find out what the expo has to offer for farmers. A vibrant man who lives and breathes the coconut agribusiness in Mombasa. He's all about showcasing how anyone can grow coconuts the right way and make a decent income off it. Kwa majina naitwa Mwinyamiri Mohamed Bendera. Mimi nafanya kazi na kampuni ambayo nimeibuni mimi mwenyewe inaitwa Gas Farm Enterprises. Na hii Gas Farm Enterprises imedhaminiwa na shirika la Methet. Kazi yangu ni kukuza miche ya minazi. Ama nakuza minazi, ni mkulima ambaye nakuza miche ya minazi. Miche ya minazi huwa inatakana kwanza utafute nazi iliyokomaa. Pili, ule mti wenyewe unaotoa mbegu uwe ulikomaa zaidi ya miaka 30. Na mti wenyewe uwe hauna maradhi, na mbegu pia utafute zile nzuri ambazo hazina maradhi. Nitawapa mfano hapa. Hii nazi unayona, hii sio nzuri kwa mbegu. Ingawa ilianguka chini na ikamea, lakini si nzuri kulingana iko na maradhi. Unatakana utafute nazi ambayo ni nzuri zaidi namna hii, ambayo haina maradhi. Ndio ambayo utapanda. Hii unapopanda hii kwa sababu iko na maradhi, itakuwa itaambukiza haya maradhi kwa miti mingine, na hata wakati ile itakayozaliwa pia itakuwa si mbegu nzuri ama si nazi nzuri, itakuwa ni hafifu kulingana mama mwenyewe yuko na maradhi. Unaona? Kwa hivyo hii huwa haifai kwa mbegu. Nazi inayofaa kwa mbegu ni nzuri ambayo haina maradhi yoyote na ni kubwa zaidi. Na mti wenyewe uwe nao hauna maradhi. Kwa mfano kama hii miche unayoona hapa imenawiri vizuri, haikushikwa na maradhi kwa sababu mbegu zilikuwa nzuri. Unaona? Na tatu, mti wenyewe sasa kama vile uwe umekomaa zaidi ya miaka 30, ule mti ambao utatoa mbegu. Unapochukua mbegu ya mti ambao haukukomaa, wakati wa kizazi, zile mbegu zitakuwa hazikazani kwa mti, zinaanguka. Ni kama vile tunavyosema mama awe ni mama aliyekomaa, asiwe msichana mdogo chini ya miaka 18 akishika mimba, huwa si kuna hatari ya kuhatarisha maisha yake na mtoto. Kwa hivyo nayo huu mti wa mnazi ni sawa na binadamu. Kwa hiyo kazi yangu ni kukuza miche ya minazi. Kwa hapa kuna mfano, hizi mbegu zote hizi tunaziona vile zilivyokaguliwa, zilikomaa na ni mbegu ambazo ni kubwa, si vidogodogo kama vile nimekuonyesha hivi ilivyo. Hii waona hiki ni kidogo, huwa hakifai kwa mbegu. Tunataka hizi kubwa. Kwa hiyo miche yangu ndio hiyo, nimeikuza, imenawiri. Unapoiweka chini ya ardhi kuipanda ama kwa nasari, itachukua siku 90, ambayo ni sawa na miezi mitatu, ndipo itaanza kuchomoza namna hii. Kwa hivyo itachomoza, itakuwa imechukua siku 90, ambayo ni miezi mitatu. Unailea kwa nasari ama kwa shambalezi kwa paka, tutakapofikisha umri wa miezi 6 ndio unaweza kuitransfer kwa transplanting. Kwa mfano kama hii sasa iko na zaidi ya imemaliza miaka 6, unapeleka kwa shamba. Mnazi ni mti ambao ukiukuza una zaidi ya miaka 100. Ukuanzia miaka 4.5 ukianza kuzaa, utachukua hata zaidi ya miaka 100, bado unazaa tu mnazi. Kwa hivyo unaweza kumaliza centuries na bado ukapata matunda. Tatu, mnazi ni mti ambao sana zamani bababu zetu walikuwa wakisema unakuzwa ile eneo la pwani peke yake. Lakini tunashukuru mimi nilipopata shirika hili la Methet kunidhamini, lilifanya utafiti Kenya hii yote nzima, likaona kuna baadhi ya sehemu kama vile Tharaka Nithi, Nairobi, Kisumu, hata sehemu zingine za Machakos, mnazi pia nako unakuzwa. Mnazi unapoupanda kwanza, unaenda shambani, unatayarisha shamba lako na mashimo yako. Sasa yale mashimo, kuna spesi ya aina mbili tunazomshauri mkulima. Uende ikawa shamba lake anataka awe
anapanda mnazi na mimea mingine. Tunamwambia achukue 12 by 12 meters. Mapana na urefu, shimo paka shimo, anapanda mnazi. Hapo atakuwa anachanganya na mimea mingine kama vile mahindi, miogo, kunde. Lakini penginepo mwenyewe anataka apande minazi kwa shamba lake, lakini baadaye awe anastarehe na kufuga ng'ombe tu hapo chini au akuzi mimea mingine, tunamshauri achukue mita 10 kwa 10. Mti paka mti mita 10 ndio tunamshauri. Na shimo sasa, wakati wa kuchimba yale mashimo, tunakutaka uchimbe shimo la futi 3 kwa 3 mapana na chini. Baadaye unachukua futi 2 za juu ule mchanga unaweka kando, na mchanga wengine ule wa chini kabisa futi 1 unatupilia mbali. Unachukua ndoo ya manua, aidha ya ng'ombe ama ya kuku, unachanganya na zile futi 2 unaregesha kwa shimo. Baadaye tena ndio unapanda mnazi wako pale katikati. Hapo itakuwa mnazi umeulea vizuri, na usiuache na pori. Lazima mara kwa mara uwe unapalilia mnazi wako. Na ukitaka mnazi wako ukue haraka, ningewaomba wakulima, ikiwa penginepo kuna zao la miogo unapanda hapo ndani, kwa sababu miogo kila mwaka unatoa unabadilisha. Sasa itakuwa mnazi wako uko mahali peupe, haushikwi na msitu. Hilo ndio ningeshauri wakulima. Na pia tuondoshe zile kasumba za kwamba mnazi hauzai haumei kwengine Kenya hii. Kila sehemu unamea mnazi. Kule kwa baridi sana mnazi haufanyi. Utamea lakini hauzai vizuri. Unataka baridi na joto dogo dogo hivi ndio utavaa. Na pia mnazi una matumizi mengi sana. Kuna wale wenzetu wanagema pombe la mnazi. Usema penginepo mnazi wako ukigemwa hauzai nazi, lakini pale mimi wazo hilo nawaambia si ukweli. Itategemea fikra zako wewe mwenyewe mkulima. Kuna mkulima mwingine anakuambia mimi lengo langu ni pombe peke yake. Atapangilia mnazi wake ataugema pombe tu hautozaa. Kuna mkulima anakuambia nataka pombe kidogo na nazi kidogo. Namshauri yule atakuwa yale matagaa yanayotoa pombe, anachukua moja anatoa pombe, moja analiacha, na lile analotoa pombe pia haligemi paka mwisho. Akilifikisha katikati analiacha linazaa nazi. Kwa hiyo utategemea wazo la wewe mkulima vile unavyoona kuongoza biashara yako ya mnazi. Na mnazi ni mti ambao hakuna kitu unachokitupa. Huu mti, yani mti wenyewe, hii nazi, kila kitu hapa kwa nazi kinatumika. Unapoibambua hii utapata kitu kingine tu, hii ya juu tunaita kumbi. Kwa hii nazi tunapata kamba, tunapata mbolea kwa huu mnazi. Hii nazi tunapata vipuli vile vya kina mama, rings za mikono, tunapata vikombe. Unaona hii nazi sasa tumebambua, tukatoa ile nazi yenyewe. Hizi tunapata mbolea hapa ndani, ile ya kupandia maua. Wale wenzetu wanaopanda maua wakisafirisha ng'ambu, ni mbolea yake inatoka huo unga unaomwaika. Hii kamba ni kamba ambayo unaweza kuasuka ukatengeneza kamba ya kujengea, na hailiwi na mchwa. Kwa hiyo mnazi kila kitu kinatumika ni pesa. Mnazi unapata kuni, mnazi unapata fagio, mnazi unapata mbao za kujengea nyumba, kutengeneza meza, viti vya kukalia, kila kitu kwa mnazi. Lakini mimi biashara yangu muhimu ni ya kukuza mmea wa mnazi. Na nashukuru shirika la MESEP ndio limenidhamini kwa mafunzo, training ya aina tofauti tofauti, kusafirisha pia, liwahi kusafirishwa paka India, kwenda ona mti wa mnazi jinsi unavyokuzwa kule kwa wenzetu India. Na washauri wakulima wanaotaka kukuza mnazi, wasiende shambani tu kuchukua mnazi tu, nazi yote tu akasema hii ni nazi napanda kwa shamba. Tafadhali, kuna watu waliodhaminiwa na MESEP, wana ujuzi, utaalamu wa kutengeneza miche ya minazi, na wanakagua nazi zinazozaa zaidi na zile ambazo hazina maradhi, wakishirikishwa na MESEP. Waende kwao wapate ile miche. Na pia kwa wakati huu sasa wasichukue nazi, mbegu ya nazi tu akajua kupanda, kwa sababu siku hizi kilimo kimebadilika, sio kile cha jembe, watu ulima kwa ng'ombe ama kwa trakta. Sasa unapochukua hii mbegu ukaichimbia shimo ukapanda mbegu direct, wakati wa kulima na trakta ama na ng'ombe, hutojua hapa nilipanda mnazi wangu. Na washauri wa kulima wawe wakinunua miche, wakipanda miche, kwa sababu mche ng'ombe itakuwa inaona unapitisha jembe na kando, ama ni trakta litapitisha na kando, ili wakuze mimea ya minazi. Kwa hiyo wakulima, na washauri, msichukue mbegu direct mkaipanda, mchukue miche ambayo ilikaguliwa.
Miche hii wanaweza kuipata kupitia kwa shirika langu ambalo nilijisajili mwenyewe najiita Gas Farm Enterprise. Lapatikana Kinondo ambao ni Kinondo Ward, Msambweni Sub County, Kwale County. Napatikana huko Gas Farm Enterprises. Pia wakitaka nambari zangu za simu ni 0012560983. Hiyo ndio nambari yangu ya simu, ama wanapitia shirika la Meset wanaulizia watadirectiwa kwangu kule kunapatikana miche ya minazi. Nashukuru kutoka nianze hii kazi ya miche ya minazi. Kwanza nimesoma kitu ambacho kumbe wale wanaosema Kenya hakuna kazi ama hakuna kazi, ile mimi nasema ni uongo. Kazi ziko hata kule mashambani. Mimi sasa nina watoto watatu ambao wako secondary na wanne wako primary. Wote nawalipia karo za shule kupitia kazi yangu hii ya mti wa mnazi, ya kuuza minazi. Na nashukuru shirika la Meset kunipa hii elimu ya kufanya hii kazi. Kutoka kuzaliwa kwangu nilikuwa sija, nasikia kuna pesa inaitwa laki, nilikuwa sijaishika. Lakini Meset nashukuru kupitia hii kazi, laki sasa naiona kama shilingi 100 tu, naishika na nachukua. Tatizo lililonkumba msimu uliopita kulikuwa na kiangazi kikali sana. Nilipoteza miche mingi sana. Wakati huo nilikuwa sijapata hali ya unyunyizaji wa maji. Lakini nashukuru sasa shirika la Meset pia linanidhamini kwa mambo ya irrigation haya. Wananunua na kama hapa ni waona miche hii nimeiweka na inamaliwa maji. Kiangazi kile kilinifanya nipoteze miche mingi sana, karibu miche 15,000 nilipoteza na juu kiangazi, ambapo mwaka huu nashukuru kupata huu unyunyizaji naendelea kupitia kwa shirika hili letu la Meset. Mche wa mnazi ama mti wa mnazi sio kama vile mboga, utamwalia maji raundi ile ya kwanza kabla hujaanza kumea, ndio utakuwa ukimwalia maji jioni jioni. Lakini wakati ukiji ukianza kumea utakuwa ukimwalia maji kwa wiki siku moja, ama wakati wengine kwa mikubwa hata kwa wiki mbili siku moja, bora wawe pale mahali kuna inapata maji, kwa sababu na mti wa mnazi hii nazi yenyewe inanyonya maji, iko na ile tumeita marifu kule ndani yanahifadhi, ili likijaa maji linahifadhi maji, linaweza kumaliza hata mwezi kabla ya kukauka. Kwa hivyo itakuwa ule mche unanyonya maji kutoka hapo. Kwa hivyo mti wa mnazi hauhitaji maji mengi. Kazi hii ya nasari ya miche ya minazi kulingana na shamba yangu mimi kule nakofanya ni robo heka. Kuna nimenunua tangi ya lita 1500, huwa najaza mara moja kwa wiki na nyunyizia robo heka, na unyunyizaji wangu ni huwa irrigation kutumia hizi drip kit, ndio huwa situmii maji mengi zaidi. Kwa hiyo nawaambia karibuni wakulima wenzangu, mkihitaji mbegu, nambari za simu ndizo hizo nimewapatia, ama unapitia kwa shirika langu lililonidhamini linaitwa Meset wa direct kule kuna minazi. Pia na ushauri penginepo usikuwa uko huko nchi za sehemu za nje kama Nairobi vile, ukiona kwangu ni mbali unapitia shirika la Meset liko, unawauliza ni sehemu gani, mimi niko sehemu fulani, je, mti wa mnazi unaweza kufaa, watakuelekeza na utaletwa kwangu utapata mbegu. Kuna changamoto zinazonikumba mimi mkulima wa minazi, kwa sababu nazi kama hizi unazoziona huwa kuna mashamba ambayo yalikaguliwa special kwa mbegu. Lakini kule kwa sababu mimi ni mkulima mdogo, changamoto zinazonipata ni usafirishaji wa mbegu kule na kununua nikileta shambani kwangu. Hiyo ndio changamoto inayonipata. Pili, kuna wakati mwingine mali nimeipata, lakini wakati ule nilikuwa sijapata habari ya unyunyizaji. Jua linawaka, naweka kwa shamba, itabidi nichote maji na mkono nilete. Lakini changamoto zaidi inayonikumba ni hiyo ya usafirishaji wa mbegu kuleta shambani kwangu, na baadhi ya wakulima huwa wanahitaji na nunua na wasafirishia, kama wale walio Nairobi, huwa siku hizi ni rahisi, sema tu kule niliko ni mashambani, itabidi nichukue miche nipeleke kwa paka town kwa kupakia kwa mabasi kusafirishia wakulima wangu. Lakini changamoto kubwa hasa ni hiyo ya uhifadhi wa maji na usafirishaji wa mbegu kuleta shambani kwangu. Innovation.
innovation comes in many different forms. For example, did you know you could use fertilizer on your plants or dairy meal made from earthen rocks for optimum production? We meet Collins Ocheng from the Ministry of Petroleum and Mining, who gives us all the details. Okay, my name is Collins Ocheng. I'm a metallurgist with a background in geology at the Ministry of Mining, based at Madini Industrial Area, Machakos. The products you're seeing over here, they are from my directorate, Mineral Promotion and Value Addition. That's what we're presenting at this Agricultural Society of Kenya, Mombasa section. Most of the products we have here are raw materials and the products. Because you understand, most of the raw materials, you get them from rocks. And our directorate focuses on how we can promote these minerals and add value to them. So we have a sample of what we normally promote and add value to. These are sections. One of the products we have here, we have vermiculite. It's an agricultural product. You get it along the Mobile Mozambique Belt. It's used in water retention and it's very beneficial for the agricultural industry. It's used in water retention. It's added onto the soils. Yeah, it's very helpful, especially in these drought-stricken areas, like the region we are around here, in the coastal region, Taita Taveta, towards eastern regions. It's quite a gem in agriculture. It has a lot of phosphates, nitrates, and it's one of the products we get along the coastal belt. Actually, it's bat excrement, but it's normally called guano. Yeah. In Kenya, we get them along the coastal belt and in Baringo. Okay, this is soapstone. As I've told you before, our directorate deals with value addition on products which you get within the region. This is soapstone. It's a type of a rock. We get it around Kisii, along the Bukoban series. These are the products we get from soapstone. Once you've crafted them well, using chisels, currently in the industry, it's more developed in Kisii. Basically, that's part of the samples we carried for you. What a cool idea for value addition of rocks. Would you use fertilizer or dairy meal made from rocks on your farm? Let us know on our social media platforms. When we come back from the break, find out all the cool things you can make from rabbits, as well as how you can easily make an income from rabbit keeping from the rabbit king himself, Japheth Atundo.